Nilikuwa nataka kuuliza, you graduated, you just graduated. Yeah. What did you study and which university was it? Nilikuwa Kenya Institute of Mass Communication. Oh, you are in at the Kenya Institute of Mass Communication. What did you study? Broadcast journalism. Oh, broadcast journalism, that's good. Yeah. Yeah, you've been off the screens for some time. Are you coming back to comedy anytime soon? Yes. I've been in comedy throughout. I've never stopped. Okay. Eh, nimekuwa kwa TV Sundays mbili zimefuatana nikiwa kwa TV. Oh, niju tumefeel ni kama wanyamaza kidogo. Oh, nilikuwa sasa hiyo shule ndio ilikuwa inanishika kidogo, but kwa comedy ilikuwa nimekuwa. Oh, okay. So, sometime back uli release ngoma ilikuwa inaitwa Stella. It was a dope song. Yeah. Some I'm curious to know, will you go back to music, like dropping more songs? Yes, I will still drop more songs because I'm a musician, a comedian, I'm multi-talented. Oh, multi-talented. So how, what are your plans after school? Do you want to go into a presenter job or something? I will just remain smart joker, but smart joker who can serve people through different channels. Uh-huh. Radio. Okay. Yeah. That is amazing. So, vile umefika pale umefika, obviously kuna vitu zenye umekuwa ukifanya different, zimekupusha hadi ukafika hapa. Sasa nilikuwa nataka kujua, yeah, these upcoming comedians, how would you advise them? Cha kwanza advice yangu kwao ni kukua patient. Wasikuwe wanaulizia nafasi ni kama wana command. Eti nafasi yao iko lazima wacheke, so unaona. Inafaa wanyenyekee wakitafuta hiyo nafasi, because I've been talking to many upcoming comedians. Wengi wao wako na ile pressure ya anataka leo amemeet smart joker, kesho ameenda Churchill amemintroduce kwa stage. Churchill amemintroduce kwa stage, amemake pesa, amepata advert kubwa. But hivyo, alafu most of them, their aim, kwa ni, wanataka waomoke wapate madeo. Yeah. Most of them, ukiangalia vile wanaongea. That is the thing that is in their thinking, unaona? Yeah. So, hiyo advice yenye nalo hapa tu ni mtulie, kila kitu kina procedure yake. Okay. Kwa maisha kuna stairs, lazima ukanyage kila stairs, unaona? Yep. Kila stairs lazima ukanyage, ukiruka moja. Kuna uwezekano utawahi rudi nyuma kwa maisha yako, ukanyage hiyo stairs yenye huku ikanyaga kwa process yako ya kukua mtu ya maisha. Sawa sawa.